Mtazamaji, taarifa ambazo tumezipokea sasa hivi ni kwamba ajali imeripotiwa kwenye daraja la Ngata katika kaunti ya Nakuru, ambapo gari la abiria limegongana ana kwa ana na lile lililokuwa likitoka eneo la Nairobi na lingine likitoka eneo la Eldoret, ambapo ni la gari moja ambalo limeweza kutambulika ni la Eldoret Crossroad. Taarifa zaidi zitakuwa zinafuatia kipi ambacho kimeweza kujiri. Endelea kusubscribe tukiendelea kufuatilia taarifa zile kukuja kukopasha zaidi. Tunaombea waliojeruhiwa kupona kwa haraka.